Ingine na nini, kwa sababu ukweli ni kwamba wenyewe kazi kabisa wapo, lakini ni kama wamechoka, hawana watu wa kushika mkono. Kwa maana hawa ambao wanafanya sasa hivi, wao ina maana wana watu nyuma yao. No. Kuna wengine wana watu, lakini kuna wengine, na ndio maana unaona hata unapokuja unashangaa tu siku mbili tatu anapotea. Haendi sana. Sio kwamba hawezi, anaweza, lakini hakuna mtu wa kumtia nguvu, hakuna mtu wa kumshika mkono. Hata kwenye familia, mwanaume asipokuwa na mwanamke hawezi akafanya majukumu yake vizuri, au uongo jamani? Ni kweli. Hata mwanamke asipokuwa na mwanaume, kuna mambo fulani vinakwama, vinapungua. Kwa hiyo hii kazi, kwanza hii kazi ya muziki ni kazi kubwa sana. Lakini sasa kazi hii ina changamoto kubwa sana pia. Mpaka upate watu wa kukubeba. Tunaona wenzetu South Africa, hata wale waimbaji wa nyimbo za injili, wanabebwa na makampuni kabisa tu baki, makampuni baki kabisa, sio hata ya watu wanaojua Mungu. Wanaingia pale, wanainvesti pesa zao, wanainvesti akili zao, wanainvesti nguvu zao za mwili, wanakisha wanambeba, kama ni jeni wanamkamata vizuri, wanamtengeneza, wanamwezesha, wanamtengeneza, anakaa vizuri kisaikolojia. Stress zote hakuna. Sasa huyo jeni anawaza, kwanza ana stress, hajui hata hela ya kula na hapo sasa anakaa nyumba ya kupanga kodi ya nyumba. Mwisho wa mwezi mama mwenye nyumba, si baba mwenye nyumba, nakwambia ni shida. Acha hapo tena, ada ya watoto, anawaza watoto shuleni wamefukuzwa. Kwanza sio kwamba watafukuzwa, wamefukuzwa wako nyumbani, hawaendi shule. Hapo wana huduma, ni mwanamuziki yule. Vikoba unadaiwa. Vikoba ndio sio. Hema ya kula yenyewe kwanza anawaza. Mlo wenyewe ni mmoja, tena na wenyewe ni wa muujiza. Sasa lakini yule mtu ana karama ya wimbo. Ana karama. Lakini hakuna mtu wa kumbeba, ataenda wapi sasa? Hawezi. Kwani zamani ilikuwa inakuaje? Toka zamani, wafikiria tu toka zamani, wale wa zamani. Kwani wale wa zamani mbona zamani si donyee? Yaani mbona sio nikomda? No. Sio kweli. Yaani ni kujikaza, ni kung'ang'ana. Wao kikana wale wa zamani ndio watakuwa